بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. نندليا لدرس يا كتاب جيشة النصائح الدينية والوصايا الإيمانية تسنى الإمام قطب الإرشاد وخوث البلاد والعباد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رضي الله عنه والله ورحيمه ونفعنا به. تقول كما بحث الجهادي كي نجي أساسا كثمون زمان بجهادي أنسلم وقد رأينا حقيقة تبعونا أن نذكر طرفا kuzungumza kitu kidogo mima warada fil jihadi katika ambayo yamekuja na simulia kuzungumza juu ya jihadi minal ayati kutokana na aya tukufu za Qur'ani wal akhbari na hadithi za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam fil amri bil jihadi fi sabilillahi katika amri ya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu wa fi fadlihi na katika fadhila ya jihadi جهادي نفضيلة تتميما للفائدة كو أجل كتميز فائدة. وهذا الموضع نبهال هابا من أنسب المواضع نبهال بلبكو نمنا سبا منو لذكر ذلك كو كتاجهيلو، لأن الجهاد كو كو جهادي من أقسام الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Ni katika vigawanyo vya kuamrisha mema na kukataza maovu. Nyuma mlango tuliomaliza ulikuwa ni mlango wa kuamrishana mema na kukataza maovu. Alipokuwa amekwisha mlango huu, al-Imam Haddad rahimahullahu akaona bora ataje kuhusu mambo ya jihad. Na hii jihad sasa hivi katika ulimwengu huu inapigwa vita, hata katika madaris ya Kiislamu kwamba isisomeshwe aya zilizokuwa ndani ya Qur'ani, zilizokuwa ndani ya Qur'ani kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile aya zisisomeshwe, maanake zitahamasisha watu. Kama kuna hadithi za Mtume sallam pia zisisomeshwe kwenye mukarara, kwenye silibasi zilizopangwa kwenye madarisi ulimwenguni katika vyuo vya Kiislamu. Na haiwezekani jambo hilo kulizuia. Kuzuia hivyo maanake ni kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakaposikia. Lakini nilipokuwa wale maadui wa Kiislamu wanaogopa mambo ya jihadi, kwa hivyo wamepenyeza fikra hizi kwamba kwa nini kuweka mambo kama haya. Kwa hiyo al-Imam Haddad hapa kauleta mlango huu kwa sababu mlango wa jihadi ni katika jumla ya amri bil maarufi wa nahi anil munkari, katika kuamrishana mema na kukataza maovu. Vipi? Tutasikia hapa sasa inshallah taala. Ndio akasema li'anna al-jihada, kwa kuwa jihadi min aqsami al-amri bil maarufi, ni katika vigawanyo vya kuamrisha mema, wa nahi anil munkari, na kukataza maovu. وهو أعلاها نهين ديو مكاليا جو زيدي كاتكا يو هي جهاد هي ديو مكاليا جو زيدي كاتكا قوم رشا ميما نو كاتا ثموب سباب أتتاجا وأشرفها وأشرفها نهين لكوا تكف زيدي وأفضلها نهين لكوا بور زيدي لأن أمر برأس بالمعروف لأنه أمر برأس المعروف إني أنا كسباب هي جهادي ني نيامبو لأسيلي ya kuamrisha mema alladhi, jambo ambalo huwa kuamrisha mema huko huwa tauhid, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wal islam na uislamu. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu haiji bila ya jihad, ndio asili yake ilikuwa hivyo. Manake watu walikuwa hawakubali ukweli kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hataki kupwekesha, hataki kushirikishwa, bali inatakikana kwamba Mwenyezi Mungu watu wampwekeshe kwamba ni yeye ni peke yake, hana mshirika.
na kukubali Uislamu, wa nahyu, na pia jihadi ni sampuli ya kukataza, an afhashil munkarati, kutokana na lokuwa lowovu zaidi katika munkarati, wal athami, na madhambi, aladhi ambalo jambo kama hilo huwa alkufru, ni kufuru, wal ishraku billahi, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hii kufru na ishraku na shirki ni katika mambo maovu kabisa katika kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili yaondoke haya, watu walikuwa hawakubali kuambiwa kwa midomo, mpaka ikabidi itumike nguvu hii. Na hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakaposikia anasema wa awwalu jihadi, na jihadi ya mwanzo, ad-da'watu ila al-Islam, ni kulingania watu kuingiana na Uislamu. Jihadi ni vipi? Jihadi kuchukua upanga tu kupambana na watu? Hapana. Awwalul jihadi, jihadi ya mwanzo, ad-da'watu ila al-Islam, kulingania watu kuingiana na Uislamu. Thumma al-qitalu bis-sayfi, kisha tena ndio kupigana kwa kutumia panga. Anasema fadhlul jihadi, waqad warada, na hakika imekuja, fil jihadi, kwa ajili ya hii jihadi au katika jihadi, minal ayati, katika aya za Qur'ani, wal akhbari, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yatulu dhikruhu, imekuja yani ambayo itarefuka kuyataja. Sema akamate aya tu zinazotaja jihadi, basi mlango utakuwa mrefu. Anasema Muhaddad rahimahullah, pia kama ni kushika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia mlango huu utakuwa mrefu kuzungumzia mambo ya jihadi. Wa yata'adharu hasruhu, na itakuwa ni uzito kudhibiti. Aya ziko nyingi na hadithi ziko nyingi, itakuwa uzito kudhibiti. Wa nahnu, na sisi, nadhkuru min dhalika shay'an yasira, tunataja katika hayo kitu kidogo, tabarrukan bidhikri hadha al-asli sharifi, hali ya kutabaruku kwa kutaja asli hii iliyokuwa tukufu, min usuli dini, katika asli ya dini au mashina ya dini, alladhi, dini ambayo, aazza Allahu bihi al-Islam, asli ambayo Mwenyezi Mungu aazza bihi, ametilia nguvu kwa asli kama hiyo, al-Islamu muislamu, walmuslimina, na Uislamu, nayo ni hiyo jihadi. Wa adhalla bihi shirka walmushrikin, kwa sababu jihadi kama hiyo Mwenyezi Mungu akawadhalilisha, akadhalilisha ile shirki yenyewe, walmushrikina, na washirikina. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhul lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. كتب عليكم القتال, مفرضيش وجوينو كبيانا فيتا, وهو كره لكم, نهو كبيانا فيتا نجامبو لن يكتوكيسا كوينو أكونا ناي كبالي نفسها كي كبالي متوانا فيتا نكبيانا. وعسى أن تكرهوا شيئا, amesema na huenda mkachukia, na ndio ilivyo sasa hakika, maana mtachukia kitu nyinyi, wa huwa khairul lakum, lakini kuchukia huko kumbe ikawa ni khairi kwenu. Wa asa, na hakika, an tuhibbu shay'an, naweza mkapenda kitu nyinyi, wa huwa sharul lakum, kitu kile kumbe ikawa ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua, wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamjui. Na nyinyi hamujui. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqatiluhum hatta la takuna fitna wa yakunu ad-dinu lillah. Waqatiluhum, piganeni nao, hatta la takuna fitna, mpaka isiwe fitna. Fitna yenyewe ni ar-ridda, kuritadi watu wakatoka ndani ya Uislamu. Nyinyi mlikuwa mshengea na Uislamu nyinyi, msije mkababaishwa na jamaa walikuwa hawajengea na Uislamu, kwa kubabishani mkaja mkatoka. Ndio fitna yenyewe. Wa yakuna ad-dinu lillahi, mtapokuwa mnapigana nao mpaka isipatikane fitna, hapo itakuwa ni yakuna ad-dinu lillahi, dini itakuwa Mwenyezi Mungu tu, ardhini ndio yenye nguvu. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima, amefadhilisha Mwenyezi Mungu na kufanya bora
wafadhilisha nani? Almujahidina, wale wenye kupigana jihadi. Ala alqaidina, kuliko wale ambao wamejikalia kitako huku mtaani hawakutoka kwenda kupigana jihadi. Amewafadhilisha kwa jambo gani? Ajran adhima, kuwapa ujira uliokuwa mkubwa. Darajatin, daraja nyingi. Minhu, katika kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Wa maghfiratan wa rahma, na msamaha na rehma. Hivi vitu viwili ndivyo tunavihitaji sote hapa duniani, msamaha na rehma, kwa sababu sisi sote ni wakosa. Sasa Mwenyezi Mungu vitu hivi mara nyingi anaviagiza, anawasamehe watu kwa kufanya baadhi ya vitu bila mtu kuleta istighfari au kuleta tauba. Mwenyezi Mungu anawasamehe mambo kama haya, kuingia mtu kwenye jihadi. Wakana Allahu ghafura rahima, na awe Mwenyezi Mungu msamehevu mno, mwenye huruma mno. Maanake hakuacha kuwa mpaka hivi sasa, ndo wakana Allah, wezi kusema kana amekuwa wakana awe mpaka hivi sasa, maanake yumo katika kuwa vipi, kwamba yeye ni msamehevu mno, tena mwenye huruma mno. Waqala taala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, faktulu lmushrikina haithu wajadtumuhum, waueni washirikina hawa popote mwapatapo. Wakhudhuhum, watekeni, wachukueni kwa kuwateka. Wahsuruhum, na muwadhibiti, wasisarifu pahala, wasiingie katika mji wa Maka. Waq'udu lahum kulla marsad, na wakalieni kila katika njia zile, njia zao kuwachunga wasifurukute, wakawa na nguvu ndani ya ulimwengu. Amri hii ilitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makafiri, kwa sababu hawatokubali iwe dini yao ile imeshindwa, walikuwa dini ya upotofu, ikaja dini ya Kiislamu, wakaona ina nguvu, wakawa wao watu washakubali matokeo. Ndio yale tuambia Mwenyezi Mungu, walan tarda anka alyahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhia hawa ahli mayahudi ahli kitabi na hawa manaswara. Mpaka anaambia Mtume sallam, mpaka wewe ufuate katika dini yao. Mtume sallam anaambia wewe, je, sisi huku tunakuwa dhaifu? Kwa hivyo ndio maana huu ulimwengu unayumbishwa, sababu ni wao hawajakubali matokeo, kwamba wameshindwa tu. Wako katika njama kila siku kutaka kuupindua Uislamu. Kuupindua Uislamu hawawezi. Hii ni dini ya Mwenyezi Mungu, tutapinduliwa sisi na imani zetu. Tukilegalega sisi tutapinduliwa, lakini Uislamu kuupindua haiwezekani. Utabaki kama sio na dhaifu, watakuja watu wanakuwa na nguvu na imani yao, watopeleka mbele Uislamu na watausimamisha. Kwa hivyo hii ni kazi yetu sisi Waislamu tunakuwa hai hivi sasa. Waqulu lahum kulla marsad, wakalieni wao kila njia, mwadhibiti hao. Fa intabu, wakitubia wakarudi kwa Mwenyezi Mungu, maana yake wakislimu, maana washirikina wakislimu. Wa aqamu salata, alafu wakatoa, baada ya kutoa shahada wakasimamisha swala. Wa atau zaka, wakatoa zaka. Fahallu sabilahum, basi wacheni njia yao, msiwaingilie, msiwapige, msiwachukulie mali zao. Hukumu yao itakwenda kama Waislamu wengine. Tayib, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu mno na mwenye huruma mno, au mwenye sikitiko mno. Wa qala taala, pia amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah. Alladhina amanu, na ambao wameamini, wa hajaru, na wakagura, wakatoka Maka kwenda Madina, wa jahadu fi sabilillahi, wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, bi amwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao wakazitoa kwenda vitani. Sio walitoa mali tu, wamekaa majumbani, wametoa mali nyingi sana, na wamekwenda vitani na wao wenyewe kushiriki. Kama mfano katika vita vya Tabuk, Sayyidina Abu Bakar katoa mali yake yote, Sayyidina Omar katoa nusu ya mali, Sayyidina Uthmani oho kaja na mali nyingi sana, Sayyidina Abdurrahman bin Auf katoa farasi karibu sijui 500, farasi bwana, sio kuku farasi, mnyama wa fahari radhiallahu anhum. Na wengi wakatoa walichokuwa nacho, wanawake wakatoa vitu vyao vya dhahabu radhiallahu anhum ajmain. Hawa wamepigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Hawa ni watu wakubwa sana, waheshimiwe, waogopewe, na wana hadhi ya hali ya juu. Walikuwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam wakilingania dini, wakipigania mpaka dini ikasimama, tukafumbua macho sisi ni Waislamu, tumezaliwa Waislamu.
sababu ni wao kututayarisha yote, tumeletwa chakula tayari kimeshafunikwa kishapikwa kishabaguliwa, sisi tuinue tufunue kawa tutule. Anamsema tunacheza na Uislamu. Basi kaendelea kusema walladhina amanu, ambao wameamini, wahajaru, na wakawa migura kugura kuhama na wakatoka Maka kwenda Madina, wajahadu fi sabilillahi, wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalihim, kwa mali zao na nafsi na nafsi zao. Aadhamu darajatan, hawa wana ujira, daraja ya hali ya juu, daraja kubwa, inda Allahi mbele Mwenyezi Mungu. Wa ulaika, na hao we humul faizun, wao wao ndio wenye kufuzu, wenye kufaulu. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan, anawabashiria wao mola wao kwa rehma kutoka kwake na radhi, kwamba Mwenyezi Mungu atawarahamu, atawasikitikia, atawaonea huruma eh, wa ridwani, atawapa radhi zake. Wa jannatin lahum fiha na'imun muqim, na atawapa mapepo, atawapa bustani, na wana wao katika hizo bustani na'imun muqim, starehe za kudumu, sio za wakati na maalum za mpito, starehe za kudumu milele, sio za mpito, labda kuna awamu shagwenda na pepo, starehe moja kwa moja au mbele kwa mbele, kwa lugha ya kileo. Khalidina fiha, hali ya kukaa milele ndani ya bustani hizo, abada, taukidi ndio hiyo milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim, ukiyatafuta malipo wapi utapata malipo makubwa? Mwenyezi Mungu anasema hapa, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, indahu, kwake yeye, ajrun adhim, kuna malipo makubwa. Kifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi taraji malipo haya makubwa aliyoahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kila ulifanyalo, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu atakupa malipo makubwa ikiwa umetaraji malipo kwake. Wa qala Ta'ala, pia amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Infiru khifafan wa thiqala, kimbieni kwenda vitani, khifafan wa thiqalan, ikiwa ni mabarobaro na watu wazima, au watu wazima na mabarobaro, au ikiwa ni na nishati na uchangamfu, au hamna nishati hamna uchangamfu, au mkiwa ni matajiri au si matajiri, au mkiwa mkojua vipando au hamkojua vipando, mkiambiwa tokeni kwenda vitani, tokeni nendeni. Ndio infiru khifafan wa thiqala, ina tafsiri nyingi hii, khifafan wa thiqala. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, piganeni jihadi kwa mali zenu na nafsi zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Masahaba walitoa mali zao bwana, na wakapigana na wao nafsi zao kazitia uwanjani. Masahaba hao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ridwanullahi alaihim walitoa mali zao na wao wenyewe wakaingia uwanjani kwenda kupigana bega kwa bega na Mtume sallam kabisa kabisa, bali wengine walikuwa wao ni ngao kwa Mtume sallam eh, walikuwa ni ngao wanamkinga Mtume Mwenyezi Mungu sallam, dikirushwa jiwe basi anakubali ndimwangukie yeye, mshale amekubali umwangie yeye, panga imwingie yeye, mkuki imwingie. Hawa ndio maswahaba ridwanullahi alaihim. Kwa hivyo hii ni daraja kubwa hawa mabwana wameipata katika vita hivi vya jihadi. Ndiyo, infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum, hilo nyi, khairun lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, pindi mkiwa nyinyi mnajua kwamba hilo ni bora. Waqala Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu, amewapa idhini, pametolewa idhini kwa wale ambao wanauawa na kupigwa vita, bi annahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa, nao ni Waislamu hawa. Wa inna Allaha, amepewa ruhusa, piganeni vita sasa, msikae kama mnapigwa mkajikalia kitako eh, ukasema basi tunasubiri, sitajaambiwa. Mwenyezi Mungu katoa idhini, kawaamrisha piganeni. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu, amepewa idhini wale ambao walikuwa wakiuawa na kupigwa vita, bi annahum dhulimu, kwamba wao wamedhulumiwa.
وإن الله على نصرهم لقدير نحكيك من يزمغو جوا كوانو سرواو ناكوا بواو شندي لقدير من يزمغو نموزا نكف نكفانا من يزمغو إلو كوانيش موجزة مكبوة katika vita vya vita vya Badri vita vya Uhud pamoja kwamba ilikuwa shakwa tena wamepata ushindi wao kisha akageuka wakashambuliwa kisha wazimu akageuza matokeo baada ya kusikiliza amri ya mtume wakarudi wale walikuwa wametoroka katika ile jabal Uhud wakapata na ushindi basi na vita vingi Mwenyezi Mungu kawapa ahadi waislam wakishikamana kawa pamoja na mtume sallam na kimuelekea Mwenyezi Mungu watapata ushindi na wakawa wanapata ushindi kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza. Do inna Allah ala nasrihim la qadir. Na hakika Mwenyezi Mungu ndio kwa nusuru wao ni mweza. Waqala Ta'ala na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Hakika Mwenyezi Mungu amenunua ishtara amenunua min almu'minina kwa waumini anfusahum amenunua nafsi zao wa amwalahum na mali zao. Huu ni mkabili Mwenyezi Mungu kaweka ingawa sisi ni mwake na kila kitu chetu ni chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eh, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Ana Mwenyezi Mungu vile kwa mbinguni na ardhini zote ni miliki zake. Lakini hapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na ihsani yake anawaambia waja wake hao waumini, inna Allah ashtara min al-mu'minina. Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini. Amenunua nini? Anfusahum na nafsi zao wa amwalahum na mali zao. Bianna lahumul janna mqabilu yenda huo kwamba hakika wao watakuwa na pepo bustani akitoa mali zao wakienda vitani wakipigwa wakiuawa lolote nitakalowapata basi malipo yao ni pepo. Mwenyezi Mungu ahidi ndio kununua ndio mkabilo au unanunua kitabu unatoa pesa kwa kitabu au unanunua machungwa unatoa pesa kwa machungwa basi hapa muamala huu bei iliyopita hapa Mwenyezi Mungu ametoa amechukua nafsi za waja wake ambazo ni miliki yake na mali zao zilizotumia katika kusarifu kupigana vitani katika silaha vipando chakula wakatumia kwani hawana matumizi mengine walikuwa nayo lakini walikubali kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi Mwenyezi Mungu akamwambia bi anna lahumul janna na hakuna malipo makubwa kuliko pepo shenge na pepo basi hufi milele utastarehe hakuna taabu hata kidogo la lahum fiha wala taathim hakuna dhambi na pepo wala kuna upuzi tastarehe daima al-abadi hakuna kuumwa hakuna kuchoka hakuna kuudhika ndani ya pepo hilo ndio malipo makubwa Mwenyezi Mungu atuingize ndani ya pepo kwa rehema zake. Yukatiluna fi sabilillah hao jamaa waumini wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu fayaqtulun basaka wao wanaua wayukutaluna na wao wanauawa wa'dan alayhi haqqan hilo ni kiaga au ndio agizo kwa kiye Mwenyezi Mungu haqqan ambalo limethibiti hadi yake ni kweli yapo wapi maneno hayo fitawrati ya munatawrati wal injili na dana injili wal qur'ani na dana qur'ani kitabu chetu hichi yote kaeleza maneno hayo kwamba watu wakifanya hayo malipo yao ni pepo. Waman awfa biahdihi min Allah na yule ambaye ametekeleza ahadi yake kwa Mwenyezi Mungu amechukua ahadi akatekeleza pepo ni yake basi fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bi chukueni bishara furahini kwa bai'a hiyo kubai kwenu kuchukua ahadi hiyo ahadi ambayo bay'atum bi mmechukua ahadi kwa bai'a mmekuwa ahadi kama hiyo wadhālika huwa al-fawzul 'azīm na huko ndio kufuzu kuliokuwa kukubwa kabisa. Hizi ndizo aya alizokusanya al-Imam al-Haddadi rahmatullah alayhi zinazoleta msukumo na kuhimiza watu waikimbilie jihadi wasikae nyuma kuogopa jihadi kwamba jihadi ina malipo makubwa na mwenye kukhalifu katika vita vya jihadi ni makosa makubwa ni katika kabairi mtu lao atakimbia katika vita eh katika madhambi makubwa watu shengia na nasafu zile kisha mtu akatoroka madhambi makubwa. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana amesema mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam jahidu almushrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum piganeni jihadi na washirikina kwa mali zenu na nafsi zenu na ndimi zenu
kutiana mahanjam, toa mali na nafsi ingie uwanjani kuiana na mahanjam, kutoa mtia mtu ndaro kumtele maneno ya kumtisha. Leo mmefika nyinyi leo, tutajuana tu leo ba. Leo ni leo leo. Kama walivyosema wale wengine katika ile Fatumaka, sema yauma yaumul malhama, leo hii ni siku kula na nyama leo. Mtia ndaro mtu kumtia, lakini mtume akakataa. Saadi mmoja katika Mansari alikuwa anamwambia, alipokuwa anapita Mansari katika msafara kumpitia Abu Sufyani, kisha silimu Abu Sufyani, lakini mtume salamu amwambia sinda basi kana huyu Abu Sufyani, ili misafara haya kama andamano vile itapita vikosi hapa, aone ili jeshi la Kiislamu, kila jeshi napita na bendera yake makabila kwa makabila, na sinda basi akimtambulisha ni kabila fulani, ni kabila fulani. Walipopita Mansari wakawa na nyimbo yao, aliyoma yaumul malhama, leo hii leo ni siku kula na nyama leo, imefika leo. Mshatoa watu Maka miaka mafukuza nyi. Mshatufanyia kila aina kudhalilisha kudhalilisha Uislamu na Uislamu. Asa leo hapa Maka shagombolewa, leo kulipiza kisasi tu leo. Ni siku kula na nyama. Abu Sufyan aposikia ale akaona no, sasa hatari kubwa hii. Akamwambia mtume, bwana nimesikia maneno sallallahu alayhi wasallam. Nimesema bwana hapa aliyoma yaumul malhama, leo siku kula na nyama. Akasema nani anasema Saadu? Akasema kadhaba Saadu. Saadu amesema mwongo. Akasema aliyauma yaumul marhama, leo ni siku ya kusikitikiana na kuoneana huruma. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni rehema yake mtume za salam. Mtume za salam kama tuombeezi Mungu, ma sanaka illa rahmatan lil alamin, rahma kwa viumbe wote, sio kwa waumini tu, viumbe wote, watu, binadamu, majini, mpaka malaika, mpaka wanyama. Rahma mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo imu kutiana ndaro, kutiana hanjam, kumtia mtu kishindo, sikia maneno makali, akasema leo mbona kuna kazi hapa. Hata wale pigana jiboxing wale, wanatukanana kwa kweli, anambia mimi nishakuchimbulia shikaburi lako wewe, kiingia uwanjani leo utaona. Wapigana wale wapigana boxing wale, wasema sunna Allah akbar. Anambia wewe hujapigana na mtu, ukikutana na mimi ndio utajua mimi. Moja kwa moja na kaburi lako liko tayari. Hata wa sivyo. Anasema wewe kifo ukijui nafikiri, dakika utakipata mkononi mwangu. Wapiganaji boxing. Basi hawa katika vita ipo ndio hiyo alsinati kumna ndimi zenu. Mtume salama akiwatumia masaba, wengine walikuwa maudari kama shairi wale, wakiwatolea ndaro wale washirikina. Tolea ma abiati kali kali na shida zile. Kwa hivyo imo ndio na Uislamu. Waswila alayhi salatu wasalam. Mtume salama aliulizwa an afdalil amali, amali ilikuwa bora. Fakala akasema al-imanu billahi wal jihadu fi sabilillah, kuamini kumwamini Mwenyezi Mungu na kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasuila aidan alayhi salatu wasalam, aliulizwa vile vile tena mtume za salam, ayul amali afdalu, amali ipi ilikuwa bora mno? Fakala akasema al-imanu billahi wa rasuli, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fanya amali utakayofanya, kama mtu hamuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, awe atakapokuwa kwa sababu ni mwongo, alafu ni mbaya mno, kwa nini kumkubali, kumkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake za salam? Alafu si mmoja katika wale watu wawili lazima akubali, amuamini Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila baada kusema hivyo akasema thumma madha, yule sahaba akasema kisha kitu gani? Qala al-jihadu fi sabilillahi, jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Yaani kwa jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio jihadi kwa ajili ya onekane yeye shujaa na hodari au jihad, huyu ana mali kila kata ajiingize kwenye jihad, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qila thumma madha, bakasema kisha kitu gani? Qala hajjun mabrurun, tumesema hija ilikuwa mabrur, hija ilikubaliwa ambayo ilikuwa haina makosa ndani yake. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardha.